Joseph Sawyer, Joseph Weir. Meso, what if you see it? Wewe ndio kuiza kuya. Ufuna uta story sababu nakafara kwa mtu sababu. Ndio tuzo. Ndio wana tayari kumemba na ndio. Vara, vara, chavara. Baba
A point of movement in Nana. Senga, Senga, sha. Teaser, teaser, teaser. Or Anka Jack was on. Teaser, teaser. God, move me, it's a movement, dear my dad.